ikiwa ni awamu ya IEBC kupeleka ushahidi na stakabadhi muhimu kwenye mahakama ya upeo kabla ya kesi yake kuanza rasmi hapo Jumanne. Mwanahabari wetu Henry Tende amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kwa kina na hii hapa taarifa yake. Jumamosi ikiwa ni siku ya mwisho ya kuwasilisha majibu ya masuala yaliyoibuliwa katika kesi ya urais katika mahakama ya upeo, makamishna wote saba wa tume huru ya uchaguzi na mipaka wamewasilisha majibu yao kikamilifu. Makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit, Abdi Gulie wakiwasilisha majibu yao kupitia kwa mawakili wao, huku mwenyekiti Wafula Chebukati akiwasilisha majibu kupitia kwa kamishna Abdi Gulie dakika chache kabla ya kukamilika kwa makataa ya muda. Katika majibu yake, naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera amekariri mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hakuwahusisha makamishna wengine katika maamuzi ya kutangaza matokeo ya urais. Cherera ameshikilia Chebukati alikuwa msiri mkubwa siku za mwisho za kutangaza matokeo hayo na kumshutumu kutangaza matokeo ya urais yaliyomtawaza William Ruto kama rais mteule kabla ya kukaguliwa kwa fomu zote 34A. Abdi Gulie, mmoja wa makamishna waliosimama kidete na mwenyekiti Wafula Chebukati, naye ametia doa majibu ya makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Julius Nyangaya, akiwalaumu wanne hao kwa jaribio la kutaka kuhujumu demokrasia, akisisitiza wanne hao walitaka tume imnyime ushindi rais mteule William Ruto na kulazimisha marudio ya kura. Aidha, Gulie amebaini kulikuwa na msukumo mkubwa kutoka kwa idara za serikali za kutaka tume kuhujumu uchaguzi. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati naye amesema madai ya kuhujumiwa kwa uchaguzi yaliyowasilishwa na azimio kwenye kesi hiyo ya urais hayana ukweli wowote. Chebukati ameshikilia alitenda kazi yake kwa mujibu wa sheria zilizowekwa na kuwa matokeo yaliyotangazwa ni ya huru na haki. Kwa upande wa Kenya Kwanza, Dennis Itumbi na Davis Chirchir nao pia wamewasilisha majibu yao wakitetea ushindi wa rais mteule William Ruto. Wawili hao wamekariri kesi ya azimio haina ushahidi wowote na kutaka mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi hiyo. Leo ilikuwa siku ya mwisho ya kuwasilisha majibu huku kesi hiyo ikisikizwa rasmi kuanzia Jumanne wiki ijayo. Henry Tende, Look Up TV.